Karibu katika channel ya Feaboy TZ. Utajifunza mbinu mbalimbali zitakazo kusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kupitia channel hii. Basi leo nataka nikakuonyeshe jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia website hii au inayofahamika kwa jina la online data entry. Kwa katika website hii utaweza kujifunza mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa. Kwa unaweza ukatafuta kazi ambayo unaitaka, make money from easy online task. Kwa kuna basic internet knowledge enough, regular payout, make money from online task, work from home at your own spare time, safe money making platform, payout by bank transfer, check money order for registration fees, join for free. Kwa utajoin for free katika website hii. Na data entry job unaweza ukakutana na kazi za typing, work from home job. Okay, kwa ukikuta website hiyo, basi unaweza ukafanya kazi ukiwa nyumbani kwako au ukiwa mahali popote. Okay, kwa hiyo utaingia kwenye menu hapa, utaweza kulogin. Unaona kama hapa pameandikwa join, na unaweza ukajoin. Kuna login, data entry job, capture entry job, typing job. Kwa hizi ni types of job ambazo zinapatikana. So kuna data entry, kuna capture entry, kuna typing job, kuna survey job, kuna SMS sending job, type speed test, job near you. Kwa utachagua kazi ambayo unaitaka mwenyewe, lakini utaklik kwanza sehemu hii ya join in ili uweze kujiunga na website hii. Okay, katika kujiunga utajoin for free. Utajaza fomu hii hapo, utajaza majina yako, utaweka email address yako, utaweka password, utacapture hii, utairudia neno hili hapa kama lilivyoandikwa hapo, utairudia kwenye hii box, then utasubmit. Baada ya kusubmit, basi utakapoingia kwenye hapa website hii utachagua kazi ambazo unazitaka, kama ni survey, kama ni typing job. Okay, typing job ndo kama unavyoona job description hii. Utachagua kazi yako ambayo unaitaka, then utaweza kuifanya na utapiga kazi, utapata pesa ya kutosha. Asante na karibu tena.